kwenye mradi wa TASFAM ambao tunataka tufanye, tukawa tumelenga kwenye ukanda wa kaskazini wa kusini, tukawa tumelenga kujenga mialo karibu minne. Tuna Bagamoyo, tuna Mkulanga, tuna hapa Lindi, lakini tutakuwa na Mtama, pia tutakuwa na Mtwala, tutakuwa na mwalo mmoja. Lakini faida nyingine kwa Lindi, tukasema kwamba tutajenga pia na soko la uvuvi, ambalo tulishatuma timu kama mara mbili, na nakumbuka pia kwamba serikali kutoka wizarani kuna wataalamu walishakuja mara nyingi sana na wakaonyeshwa hiyo eneo la namna hiyo. Lakini kwa leo sasa, hii ni timu ya Benki ya Dunia ambayo imekuja kujionea kwamba tunataka kusapoti mradi, na tumeweka bajeti kiasi fulani kwa ajili ya kwenda kusapoti mradi. Hasa kwa taratibu wao, wanataka kwenda kuangalia zile kazi kwa macho yao, washuhudie. Wasije kukuta tunasema tulikuwa tunataka kujenga soko, kumbe soko lenyewe alipo watu walitaka wachukue pesa. Sasa ndio timu hii sasa imekuja kupitia kwa kila kitu kilichoandikwa kwenye bajeti yetu, wanakiangalia. And now the fisheries, we thank you very much. And Lindi, the government of Lindi and the government of Tanzania at large, we do appreciate and we wish this project to take over so that our community and the government as a whole to benefit from the project. We are ready. As leaders of Lindi, we are ready because we know whatever we are going to do, soko, fisheries market, and the fish, what? Landing site. Will be of a great impact to our region in development of the region and the people, because they are the one will be benefiting from the project directly. So I want to promise you all the support. We are here, we are ready to make sure that this project is of great success in our region, because we are the one in need, and not you as our founder. We are people of Lindi, people of Tanzania, we are the one in need of this project because it is of our own benefit. So we promise the support, and we'll be available at the time we'll be needed for anything. We promise you, Kamba, we'll be there. You are welcome. Now I'm going back to Swahili. Niwakaribishe, na sisi tuko tayari kabisa. Tuko tayari. Ulikuwa unazungumzia namna ambavyo tunawezaje kuendeleza miradi ili iwe miradi endelevu. Tumejifunza kwenye local government, wana hadoku nyingi sana, vitu vingi, na kila hela inayoingia kwenye local government haitoshi. Nimesema njia moja tumetumia BMU, lakini njia nyingine ambayo tunaweza kuitumia ni ile kutengeneza kanuni na taratibu ambazo zina command. If it is 10% has to go back to the buildings or the development or sustainability of the project, it must be there. Kwa hiyo tukikusanya let's say milioni kadhaa, tukaambiwa mapato yote asilimia kadhaa lazima irudi kwenye uendelevu wa mradi moja kwa moja. Na kwa sababu itakuwa tayari ni sheria au taratibu kanuni imewekwa, hizo fedha zitarudi kwa lazima. Kwa sababu ni kweli kabisa hela kwenye local government na mambo ya local government ni mengi, na nyinyi mnajua hivyo. Kwa hiyo BMU watakuwepo, watatusaidia, na BMU ni strong ukarabati wao. Kwa hiyo mimi nafikiri tunaweza na tunaweza kuahidi kwamba miradi itakuwa ni endelevu kabisa. Miradi inaweza kuwa endelevu, ni sisi kukubali kwa miradi ni ya kwetu na tujipange, na inawezekana kabisa. As for Lindi, we are ready, tutafanya kabisa, yeah.